Action. Halo Santa. Halo. Kwani alienda wapi man? Nimekungoja kwa ile mti yangu ya kawaida siku kaa tatu huku jamani kwani alienda aje? Ya nimechapa na huku moyo wako man si ukam. Mimi nimekumisi ukama kibalaji. Mwambia Santa leo lazima kama man moyo wako man nimekuwa na kitu mara ya kumata hii. Hai. Hai, gani nimekungoja na kumisi na kuambia kwani maisha aje siku hizi? Mimi man maisha imeniwanga huku man sina ka kitu. Hadi niliomba kikopia nikuja nayo. Hey, dika kwa mbia. Maisha imenigonga. Yeah. Lakini pepe mekua poa. Mi niko salama, niko rona imekuja na huko Moyoko. Alafu sasa shinda iko Moyoko mani hatupati kama mjengo juu ya vile mani corona imenimix hatu na kuja.